so far ni timu ambayo tumecheza nayo ni kubwa, na wachezaji wetu hawa ni wachezaji ambao wametoka kutuheshimisha, tusiwakatie tamaa. Yanga hii huwezi kukatia tamaa mpaka pale games zote sita zitakapoisha. Kwa hiyo pengine tunapata point moja, tukaenda kwa Madeama tukapata point, tukarudi hapa tukapata point. Yule ambaye unamuona kama shughuli yake imeisha ndio yule ambaye anakuja kumaliza na kufuzu watu wa Rebecca. Wakati mchezo unaendelea, na baada ya mashabiki wa timu bwana wanampigia mwalimu kelele. Substitution haya baliko Aziz. Niona kuna lazima Aziz kumaliza na kisiri ama kwa mtazamo wako ulikuwa unatazama to be honest, Aziz hakuna mtu ambaye mwenye kuangalia mpira na kujua football ambaye angetamani kumuona Aziz amalize dakika zote. Tunaongea ki football kwa sababu Aziz kweli mchezaji mkubwa, lakini ni mchezaji ambaye anakupa katika zile moments ambazo hauwezi kuzitegemea. Kwa mfano, Aziz anaweza kufunga na kufunga, lakini katika foul anaweza ni mzuri sana katika kupiga ile mpira ambayo imekufa. Lakini Aziz ni mzuri pia kwenye kutengeneza mpira, kutengeneza assist. Lakini Aziz huyo leo umeona akapoteza pasi nyingi, lakini ni sio mzuri kwenye ukabaji. Umeona kuna pasi ambayo alipoteza, Diara kaenda kusave. Ile ilikuwa tayari tumetoka mchezoni. Lakini kwangu mimi nilikuwa nategemea sababu ya Aziz hiyo ya mapema sana. Kwa sababu mwenyewe unamuona tu mchezaji leo yuko na sababu yake ilikuwa ni mudate. Yaani ilikuwa pia kabisa mweke mudate kwa sababu mudate kwanza atasaidiana na Ucho vizuri, lakini mudate ni daraja ambalo anaweza kutoa mipira nyuma na kupeleka kwa mshambuliaji. Kwa hiyo ilikuwa ni sababu ambayo ni lazima. Lakini mwalimu kuna namna ambavyo unajua tusiingie kwa hatawa. Kuna namna ambavyo aliona yeye mwenyewe sababu zake. Lakini kwangu mimi Mudathiri Morocco ni mechi ambazo sababu ambazo zimeongeza.